Temi Felix, Rajab Zahil. Hakuna utulivu, timu zote hazichezi kabumbu ile ambayo tulitarajia. Ni mapema sana kusema kila timu inaangalia mwenzake ama mechi nyingine zikawa ina pressure. Tusubiri dakika 15 zifiki, maana dakika 13 hiyo hapo. Tunasema baada ya 15 na kuendelea, kila timu inakuwa imeshajipanga sawa sawa kwa ajili ya mashambulizi. Tusubiri hiyo tuone. Abu Ubwa, Hassan Masapili, Kaseja Juma. Hana wasiwasi, mzoefu na mkongwe. Bambi katikati uwanja pale, Filippo Metusela. Yupo Kemba, Steven Mazanda, Kiswicho Hassan Selemani, Baba Tiza. Kemba, Bubwa, Johanna Morris, Aratibu anampunguza Elias Maguli. Sembuli, Suleman Hassan, Amri Ramadhani Kemba, Amri Kemba. Ubwa, nachanganyana vijana hawa. Kemba, Amri, Amri Kemba. Giza Kisu, sababu zake hazijakaa sawa sawa. Juma Kaseja kwenye himaya yake. Goli kipa wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Mona Kaseja kaa muda mrefu kwelikweli kwenye soka. Temi Felix, Rajab Zahir, mlinzi kijana huyu kwa anacheza Dar es Salaam Young Africans. Kabanda, Steven Madanda anafanyiwa madambi na Kasim Selemani Selembe. Kabla polisi Morogoro haijashuka alikuwa anaichezea hiyo timu, lakini kabla hapo pia alicheza Coastal Union wa Gosi wa Kaya, Athumani Bilali. Sijamwona kocha Patrice Luiga akisimama, pengine ni pressure ambayo ilikuwepo kabla ya jengia hapa uwanjani. Alitangulia na kadi za namba za wachezaji. Yeah, ni kweli, kwa sababu kuna ile hali ile ya Kizwa mkwaju ndani kule, sabu mbovu kabisa. Mechi haina ufundi sana Charles. Ya kweli mechi haina ufundi sana, lakini bado na wasiwasi kwa timu ya Stand United cha Mwalawana. Naona beki yao inacheza kwa kudharau, alafu wanakubali mipira mingi sana kuchezewa eneo lao. Hii ni hatari na advantage kwa Mbeya City. Johanna Morris, Suleman Hassan, Joseph Maundi, Sulemani Hassan, Steve Mazanda, Babu Sulemani Hassan. Tari daka vizuri kabisa, Frank Mwonge kwa nafasi wametengeneza Mbeya City. Ya ladha imeanza kuonekana sasa, dakika 17 tumeona gonga gonga sasa hapa na pale, hatimaye wamefika golini. Christian Sembuli, shughuli yake si nyepesi, ni moja kati ya walinzi wanaotegemewa. Na leo hii Juma Saidi Nyoso aliyeyo nafasi
nafasi nzuri sana na walikuwa washambuliaji wawili wameshaingia hapa. Yeah. Mungu jalia Franki na nani Muonge hakutema ule mpira, kama angeutema ingekuwa disi nyingine muda huu. Masudi Nasro ni moja kati ya vijana mahiri kabisa kutoka Zanzibar wanaotangaza kabumbu. Na amecheza kwa muda mrefu sana kwenye klabu ya Simba. Alikuwa nahodha. Yeah. Kia ndani kule ubwa, mpira unakuwa mrefu. Huyo ni kocha Patrice Lewick, Mfaransa, yuko chini ya ulinzi wa polisi. Hii Charles inamaanisha nini? Kabumbu imefika hatua hii. Inamaanisha kumlinda tuna washabiki na yuko jukwani kabisa, kwa sababu washabiki wameonekana kuto kumpenda. Sasa kidogo ni lazima awe chini ya ulinzi kwa ajili ya usalama, vinginevyo anaweza kashtukia amepigwa makofi. Patrice Lewick, kocha wa zamani wa Simba, alimekuwa tete kwa jukwani, hana mpango wa kukaa jukwani. Yawezekana amelazimishwa kukaa pale. Leo Athman Bilali amesimama pale, kwa muda mrefu alikuwa hataki kuingia. Elias Maguli, Amri Kiemba, Ramadhan Jacob Masawe, Masudi Nasro, Masud Jacob Masawe, kata vizuri kabisa. Christian Sembuli, Zahir Rajab, control mbovu ya Masudi Nasro. Hasani Mwasapili, Temi Felix, Amri Kiemba. Dakika 20:00. Stand United wakiwa nyumbani na walianza vibaya. Joseph Mahundi kunao kutoa kitu Charles toka Kagera. Umeiona, yeye ndo anatafsiri sheria 17 pia na macho mawili. Abu Ugwa Zuberi kaondoka eneo lake, anakwenda kucheza kwa guu lake la kushoto. Bila shaka, kwa nini wachezaji wengi wanaotumia mguu wa kushoto wanakwenda kupiga mguu upande ule wa kulia? Cha ya kwa sababu ya urahisi wa mpira kupiga, tunasema banana. Tuangalie Juma Kaseja, ingiza ndani kule. Kaseja dhibiti maridadi kabisa, cha ukongwe na karaka. Hassan Mwasapili, ilikuwa ni shuti kweli kweli, lakini Juma Kaseja alikuwa yuko imara kwenye lango lake. Hassan Mwasapili kwa amejiangusha. Joseph Maundi, Yohana Morris, Elias Maguli, Matambi kwa anaondoka, ana nguvu Elias Maguli. Nakumbuka wakati huo yuko Simba, kocha Patrick Phil Axon alikuwa anasema anapenda washambuliaji wa aina ile, na si Amisi Jose ni mtamu mwenye nguvu kama ile Sikuli. Anasema mimi nampenda sana Yusuf Mkuli. Dhambi mara tano kwa Stand United, mara tatu kwa Mbeya City. Inamaanisha Stendi pengine hali ni tete. Yeah, ndio hivyo, timu unacheza sana faulo, ina maana inazidiwa kiufundi. Hilo halina ubishi kiutaalamu. Yohana Morris, Mbeya City kutoka kule Mbeya, ni msimu wake wa tatu. Ulikuwa sumbufu sumbufu. Abu Ubwa Zuberi, Johnny Kabanda, Rajab Zahil, kuna shughuli kule, shughuli kule kweli kweli. Pastori hata nasiliwa naitwa. Masudi Nasro, Cholo, Juma
Kaseja, Tanzania wani wa zamani. Yohana Morris, Christian Sembuli, Masudi anamwachia Frenki Muwonge, goalkeeper wa Stand United. Mchezo wa mipira mirefu, kipa na kipa wanacheza sasa. Yeah, kipa na kipa. Fundi umefungua kweli kweli. Selemani Hassan Kaunawa, Geoffrey Mlawa ni moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa umeingizwa mpira mmoja mzuri na Selemani Hassan, lakini Geoffrey Mlawa Kaunawa, Frenki Muwonge ndika gosi chukule. Temi Felix anamwekea njiani, anamoteza nafasi nzuri kabisa. Geoffrey Mlawa Chaz, nafasi adimu sana hizo kuzipata uwanjani, nini huko akifanyaje, vile alivyofanya vingine akifanya nini zaidi ya pale. Utulivu mara kwa mara kwa yetu, ona kama hiyo hapo, atakio awe mtulivu kwa sababu shengia kwenye 18 hakuna haja ya haraka. Angemwangalia kipa akamchambua, kwa sababu kishaingia mwenye kama vile mfalme, ukiguswa ukianguka ni penalty. Geoffrey Mlawa ananyima nafasi ya kufunga goli Mbeya City. Frenki Muwonge kwa shughuli kule juu kati ya Hassan Mwasafiri na Pastori Atnas, wingi ya kulia kule Masudi Nasro Cholo, Kasim Selembe anazidiwa Arifa Juma Kaseja. Juma moja kati ya wachezaji wanaopenda mazoezi kwa kiwango cha juu. Christian Sembuli, Temi Felix, Hassan Mwasafiri, Joseph Mahundi, kwa mboga kwa Frenki Muwonge, Elias Maguli Maguli Geoffrey Mlawa, Joseph Mahundi, Hassan Mwasafiri nahodha. Geoffrey Mlawa jaribu goal kick kwa shuti la mbali, nafasi nyingine ilikuwa nzuri hiyo kwa Mbeya City. Yeah, mambo ni yale yale, utulivu, hawako makini na lile lango, otherwise tungesema mambo mengine. Saizi nafasi ya pili ya wazi kabisa wanaipoteza Mbeya City, watajutia nafasi kama hizi. Najaribu bunduki ya mbali nini kwa mbali, lakini kama nilivyosema, Stand United wanaruhusu sana mpira kuchezewa kwao, uko chini kaa pale mchezaji wa Mbeya City. Juma Kaseja anawapa nasaha kidogo vijana kwamba tuko ugenini, tunaweza tukafanya chochote. Mkongo wake pengine unaweza kusaidia kusikilizwa zaidi. Yeah, unasaidia sana hii hapa, kwa sababu ashakuwa team captain hii hapo inatingika Simba, timu ya taifa. Kwa ni mtu anayejua nini anakifanya uwanjani. Tafakari Frenki Muwonge, mlinda mlango huyo wa Stand United, chama la wana kama wanavyopenda kujiita, timu ya vijana hii inatoka Stand ya zamani pale, ndio maeneo yao. Haina muda mrefu, huu ni msimu wake wa pili. Msimu uliopita dakika za majeruhi ama zalala salama ndo walinusurika. Hali ilikuwa tete, ni kweli hali ilikuwa tete.
hapa mjini palikuwa pakaliki hapa. Kumbuka mechi ya mwisho wanamfunga Ruvu Shooting ndio pona pona yao. Steven Mazanda ana na yuko na Metusela. Fair play. Kila wakiungwana kwamba usiwe na shaka kabumbu si vita. Lazima kuwe na utulivu. Johnny Kabanda. Aruna Chanongo Athman. Namba batiza Selemani Hassan. Abubwa. Filipo Abubwa. Jacob Masawe. Pastori Atanas. Klifu mdogo. Ya, yeah, klifu mdogo. Tokia manda mamuzi ya mpaso sahili. Juma Kaseja. Juma anaangalia acheze na nani. Christian Steven Mazanda anafanya mzaa mzaa. Hassan Mwasapili. Tem Felix. Asudi Nasro. Jacob Masawe. Jacob Elias Maguli. Pastor Kata. Steven Mazanda babu. Mchezaji mkongwe amekuwepo kwenye kabumbu Tanzania kwa muda mrefu. Moja mbele hapo. Nasema, nikija nasema. Masudi Nasro Cholo. Ndio kama hayo. Kizo ndani kule kata. Uzuri kabisa. Jaribu mbali kule. Bila mafanikio. Kazi bure. Yeah, kwa ni mbali kweli kweli. Dakika 30 zimesha toweka. Ludovic Charles anatafsiri sheria 17. Mechi haina pressure kubwa kwa maana ya timu zote kuhangaika kutafuta matokeo. Kasi Selembe unakuwa mrefu. Pastor Atanasi anabadili upande, alikuwa kulia mara hii yuko kushoto. Wakitafakari timu yao haijafanya vizuri sana Stand United. Ya timu yao haijafanya vizuri. Hawashangilii leo hii. Ya maana yake wamechoka. Wote wanashangilia hata kama wamefanya vibaya chazi. Unajua hii timu kama vile na mgogoro. Kwa hiyo ndugu zile mshamsha za msimu uliopita hazipo tena. Kuna madhambi. Ndio chazi na Steven Mazanda babu mbea tulia. Uwe ni mkubwa Ubwa Zuberi. Maeneo mazuri sana kwa guu lake la kushoto, hapana shaka atacheza hivyo. Ubwa Zuberi ana umbo zuri kwenda hewani. Ni kati ya mabeki anacheza sasa kabisa. Sijaona kupandisha leo hii. Hizo ndani kule Juma Kaseja. Ataka vizuri kabisa kama kawaida yake. Hassan Mwasapili. Temi Felix. Alfa Rafael. Temi Felix. Kata Masudi Nasu. Steven Mazanda. Mani kundi kulikuli. Hassan Suleiman. Kilo wana mchenga ule Kabanda bado. Filipo Metusela. Amri Kiemba. Suleiman Hassan. Anaondoka. Wala pressure kile. Mambo ni magumu kulikweli. Mechi hii ni ngumu. Filipo Metsela yuko chini. Amri Kemba Ramadhan shika kulaki lile. Nampa tiba. Angalau wakati matabibu wanaingia. Chazu kiangalia kwa mechi kwa dakika hii 32 mpaka sasa, unadhani Mbeya City wanapungukiwa nini? Mbeya City wanapungukiwa makini tu wanapokuwa kwenye lango lao, lakini
nasema wacheza vizuri kuliko Tasteni. Suleman Hassan ingiza kona ndani kule, kuna kwa mrefu bado goalkeeper. Stand United paka sasa hawajapata bao, sijamwona Magula kitika kutikisa ile ngome ya Mbeya City chini ya Christian Sembuli na Yohana Boris. Unajua Stand United hawana kasi katika kushambulia, hilo ni tatizo kubwa sana. Rafael Alfa kijana huyo jezi namba 5 alifunga goli katika kipigo cha 2-1 dhidi ya Azam FC Chamazi. Frank Muonge Hassan wasafiri Umani Hassan Alfa Rafael Kabanda na mbabatiza Pastori Atanasi. Mbeya City walifungwa pamoja 0 na Kagera Sugar Sports nyumbani na wakashinda mabao 3-0 na JKT Ruvu Stars. Prisons wakawatandika 1-0. Azam wakawafunga 2-1 na juzi wamecheza kule Kirumba, ilikuwa ni Alhamisi Oktoba mosi, walitoka sare 1-1 uwanja wa CCM Kirumba na Toto Africans wanakisha mapanda. Goli lilifungwa na Johnny Kabanda, leo hii yupo ameanza, ndio huyu anacheza mpira huo, moja kati ya walinzi Jacob Masawe. TV ni Mazanda Hassan Matambi. Pastori Atanasi yuko chini anaugulia maumivu, moja kati ya vijana machachari wa Stand United, timu ambayo hivi sasa kuna mgogoro unafukuta kwelikweli. Na, naona kama vile amemdanganya mwamuzi, ameiona ile pale, naona ameandaa kadi ya njano, nafikiri kwa ndio hata kumpa kadi ya njano. Pastori Atanasi yuko chini anatibiwa, Ludovic Charles yuko kwa karibu akitazama hali ya mambo. Na kwendaje Steven Mazanda Babu, moja kati ya viungo mahiri, anaoneshwa kadi ya njano, hilo ni onyo, na hii inamaanisha cheze kwa umakini zaidi, kama atafanya chochote kile kinaweza kikaigharimu timu. TV ni Mazanda yuko chini. Pastori Atanasi Ludovic Charles, mwamuzi kutoka Kagera hana masihara leo hii, anaangalia sheria vizuri kabisa. 17 eneo zuri hilo, amekwenda Masudi Nasoro Cholo. Masudi Nasoro Cholo ingiza majalo ndani kule, namna gani ya Tarzan anafanya nini? Chuma Kasebe ya sherehe, kwa nini alitakula mpira kwa dharau vile, lakini mtu siku kamshinda ikawa kizaazaa. Ilikuwa ni hatari sana, nafasi nzuri ya Stand United kwa naleta masihara kulikuli. Chuma Kaseja hizo mpira uliokufa wezi kaona, kwa ni hatari kulikuli. Elias Maguli ndio nafasi ataivutia. Ulimshinda ule Juma Kaseja na Maguli naye akuwa makini tena. Dakika 37 Temi Felix anaondoka, Joseph Mahundi, Joseph Mahundi, Temi Felix, Temi Felix, Temi Felix, tabu zake zinakaa vibaya. Gonga gonga mpira utulii, Abu Ubwa, Abu Ubwa yuko na Hassan Selemani, Hassan Selemani, Hassan ana chop ndani, Jofle Mla apea twende, shughuli ilikuwa nzito. Abu Ubwa Chanongo mara hii ameenda upande wa kulia,
kushoto ni kigumu kwa John Kabanda, kunatoka kuna urahisi kwa Hassan Mwasapili, ndio maana kaenda huko. Ama ni mpango tu chaji ya huo, ni mpango tu wachezaji, tunasema kubadilishana nafasi ni sehemu ya kawaida ya forward line changing position tunaita. Revocatus Richard ameingia, hatari bado, cheza kwa umakini. Juma Kaseja, Juma alikuwa hana haja zaidi ya kutumia maarifa tu, lile gozi litoke nje ya dimu. Na sisi Mkambarage juu Aruna Chanongo, Kasim Selembe, Jacob Masawe, Masud Nasro Cholo, Amri Kiemba Ramadan, Abu Ugo Zubeir. Kabanda kata, Elias Maguli, Elias Maguli, Elias Jacob Masawe, Aruna Chanongo, Suti Mboga, Juma Kaseja. Karaka shanza Juma Kaseja, cheza hovyo. Ferdinand Chacha, Abu Ubwa Zube, Elias Maguli, Joseph Maundi, Geoffrey Mlawa na wekwa chini Adambi. Jacob Masawe akaona bora amweke chini kuliko kwenda kule anakoelekea. Rafael Alfa ametenga lile gozi la ng'ombe. Rafael Alfa, moja kati ya viungo mahiri kabisa wa Mbeya City, alikuwa tegemeo. Agizo pira ndani kule, kata vizuri Masudi Naslo Cholo. Dakika ya 40, Stand United 0 Mbeya City 0. Kwa nafasi zilizopatikana chance, matokeo yanastahili kukaa hivi ama kuna kitu kimekosekana? Ya matokeo hayastahili, yuko chini Masudi Naslo Cholo. Kiamba kama kawaida anakwenda angalau kumsikiliza rafiki yake, walikuwa marafiki, wamecheza Simba Sports Club, wachezaji wa kongwe. Yuko chini Masudi Nasro Cholo, nahodha wa zamani wa Simba. Masawe Jacob anazungumza na John Kabanda. Kuna purukushani za hapa na pale. Mechi yenyewe hii Chaz, inaonekana timu zimekamiana hivi, inaweza ikachagizwa na matokeo ya msimu uliopita, kila mtu kushinda mechi moja, kwa mmoja kati ya kwa ameruka juu na mguu wa mtu pale, alimgonga pale kata ameruka. Studi Nasra Cholo alikuwa anafanya jitihada za kuokoa mpira ule, kuna mguu wa mtu daluga lile kusa goli pale. Jadala kama kawaida, mapumziko kama haya hawana furaha hivi, nyuso zao zinaonesha kabisa, tunasema ile lugha ya mwili ya mashabiki wa Stand, si kawaida yao kutulia hivi, ni ishara kwamba timu yao haifanyi vizuri. Washabiki wanaonyesha moja kwa moja, amshamsha kizioni. Angalia Patrice Lewig anazungumza simu muda mrefu wakati ule anasema huku bwana bado bila lakini niko jukwaani. Naona kama anatoa maelekezo vile. Inawezekana anazungumza na mtu. Anatolewa Masudi Nasr Cholo, mlinzi wa Stand United. Kwa mashabiki wanajaribu kutafakari kwelikweli, hii timu yetu vipi? Mapema kabisa hivi tumeanza vibaya, tutakwenda ligi ngumu kwa kweli, sio mchezo, na bado ni mapema sana, ndo kwanza hii mechi ya tano.
mechi ya sita hii kwa Stand United. Kwa hiyo bado kuna mechi nyingi tu wanaweza kuandia wakajipanga vizuri kabisa, mambo ya kawa yako sawa. Selembe cheza vizuri, Juma Kafeji alikuwa yeye na Selembe ya yale umakini bado unakuwa ni mdogo pale. Selembe apata nafasi yeye na Juma Kafeji, lakini Juma Kafeji akaugonga ule mpira kwa mahiri kabisa. Seleman Kasim Selembe, ilikuwa ni nafasi nzuri na alisha muondoka Christian Sembuli, Juma Kaseja akaingia Kasim Selembe. Unaweza kaona Juma Kaseja cheza kwa umahiri kabisa. Selembe alitakiwa muangalie Juma Kaseja anakujaje ili aweze kuingiza mpira kimiani. Nana anapewa sifa kati ya Selembe na Kaseja. Kaseja kwa sababu ndo kaucheza ule mpira na kwa sababu amekuwa timu yake. So doctor. Yeah, kafanya kazi yake vizuri sana. Kasim Selembe. Seleman Kasim Selembe. Amri Kiemba Ramadan. Masawe mpira unakuwa mrefu. Ameshangia Masudi Nasoro Cholo apata tiba ile. Steven Mazanda babu. Steve Mazanda. Rafael Alfa. Yohana Morris. Steven Mazanda. Masudi Nasoro. Christian Sembuli. Kabumbu alijatulia. Temi anashindwa. Abu Ubwa Zuberi. Temi Felix anamtua chini. Tulia hapa. Dakika mbili za nyongeza. Dakika mbili za nyongeza. Stand United 0 Bear City 0. Elias. Kwa ni hatari, kwa nafasi nzuri kwa Elias Makuli. Selemani Hassan. Temi Felix. Temi Felix mnyama. Hassan Selemani anaingiza ndani kule. Frank Muonge na udhibiti safari sasa. Elias Maguli yuko na Sembuli. Elias Maguli kata vizuri. Johnny Kabanda ni moja kati ya walinzi wa pembeni wenye kasi, maarifa, alikuwa akisaidia sana Kubwa Zuberi. Hassan Selemani cheza mpira mrefu. Frank Mwonge. Steven Mazanda. Elias Maguli, kuna madhambi ametendeka. Ludovic Charles yuko makini kwelikweli. Wachezaji wote wanaliacha gozi la ng'ombe lile. Juma Kaseja anasogea, cheza hana haraka, bila shaka anasubiri tu mapumziko wakajadiliane huko ndani. Juma Kaseja. Juma kwa ni hatari ile katika lango la Stand United, na asingekuwa uharaka wa yule mlinzi Rajab Zahir, mambo yangekuwa si mambo. Corner kick. Enda kucheza kona. Selemani Hassan winga wa kulia wa Mbeya City. Selemani Hassan anaingiza kona ndani kule, changanyana pale. Temi Felix hakuwa makini kuangalia kipa yuko wapi, Abu Ubwa yuko wapi. Wakati wowote mtanange utakwenda mapumziko. Dakika 45 zitakamilika wakati wowote kutoka sasa. Frank Muonge amelikumbatia gozi lile, hana haraka kama ilivyo kwa mwenzake Juma Kaseja. Juma
taratibu, hana haraka kabisa. Angekuwa kuna goli hapo, mambo yangekuwa ni tofauti kabisa. Dakika 45, uwanja wa CCM Kambarage, Shinyanga, Stand United na Mbeya City zimekamilika 0-0.